don't know. Kwanza mama yetu deputy president ambayo kura yake iliibiwa, mama Margaret Karua, baba yao mwenyewe ambayo wako hapa kioni na wageni wote, central tibim central tialala. Haya, mimi naitwa Kennedy Odhiambo. Mimi ni chairman wa minority Kiambu County. Tena mimi ndio MCA kule Kawasukari. Na nilichaguliwa na chama cha Jubilee. Na wale warembo wananipenda zaidi, wananiitanga Odhiambo power. Odhiambo power. Jubilee power. Mimi niko na kitu moja nataka kusema. Kitu moja peke yake, mambo ya tax mimi siwezi kubali. Watu walipe tax kwa masiwa, watu walipe tax kwa mayai, watu walipe tax kwa kamajan chai. Na mimi sasa naomba watu wawili, mama yetu na bwana Kioni, kama tumefinywa sana, tangazeni tukatae kulipa tax Kenya mzima. Tuone kama Ruto atatufunga. Wananchi power. Nyinyi ndio mko na power. Tukatae kulipa tax yote Kenya mzima. Tuone kama atatufunga sisi wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much for this power. Mheshimiwa Kihara. Mulega. Mulega leki. Abulilai. Baike baiga tatu atumia bao bao leke bao le agatako jitago wakama wa mgodu nini MCA wakule ya Kihara gashagoro wana kiamba kia Jubiri na nomi ya mohiuri ya wa musharisha walea nini vile wabu gea Kiambu. Onakoni na kunya kunya unetemia, Secretary General, dikole kia na ihenya, getomine todo, lemuruwe no, dashe maniriwe, na motokori ya wafata muno, witaguwa gari. Meaka miogwe tatumiliu, tokiro ila katiba, area evode kete, Kenya muno adifolition. Tuhamwe, na kwa niye mwono neete, Secretary General, ni motumia, ogo etuwa maritha, mwenena waki ya maki ya naki Kenya. Toro dalia hera, oro ine wakuro era, oro wamo ike, namu na kihoto. Odoleo gegona kumwa mwenye wa mwode.